Haji, kama vile unaona hapo kwa screen, mahakama imeweza kutupilia mbali kesi yake Pastor Ezekiel Odero na kuweza kudirect haweze kurudishiwa pesa zake shilingi milioni moja na 1500 cash bill ambayo alikuwa amelipa. Kama vile unaona hapo kwa screen, court dismisses case against Pastor Ezekiel Odero, directs is 1.5 million cash bill be returned. Unafahamu kwamba Pastor Ezekiel Odero alikuwa